chama cha gofu humu nchini kileza kuandaa gofu ya kumkumbuka aliyekuwa rais wa taifa la Kenya watatu huyu Emilio Mwai Kibaki. Kibaki anakumbuka sana kwa mchango wake katika mchezo wa gofu, hasa alikuwa mwenyekiti wa gofu ama patron huyo kuanzia mwaka 1991. Basi washikadau wa gofu kama kuja kwa pamoja na kuandaa kumbukizi ya mahayati ya Rais Mwai Kibaki, ambaye wakati wake wakati wa kubarizi alikuwa anafanya mazoezi yake katika uwanja wa gofu wa Mudhaiga. Safi kabisa. Tuende na story yetu, ni kwamba